ndivyo ambavyo linakamilika. Wawili hawa Uganda na Burundi ni timu za taifa chini ya umri wa miaka 20. Ni michuano ya Sekafa, anatafutwa mwakilishi wa kwenda Afcon 2025, yani mwakani, kwa timu za taifa chini ya umri wa miaka 20. Uganda dhidi ya Burundi, wako hapa KMC Complex. Hakuruhusu bao katika mchezo uliopita. Je, leo itakuwaje mbele ya Uganda ambao wametoka kumshona Ethiopia mabao matatu bila? Wanarusha mpira wa Uganda. Mpira uko mikononi mwa Stephen na Mais. Metupwa cheza heda ile na kaa kwenye kamba. Wanapata bao Uganda. Wanapata bao mapema sana. Anafunga bao zuri Alan Oirwothi. Anawatanguliza Uganda. Anaendeleza mpira wa kurushwa huu. Ameucheza moja kwa moja Alan Oirwothi. Ameituhamisha kambani MVP wa mashindano ya kanda ya shule 2023, MVP wa michuano ya ubingwa wa taifa wa kabumbu pale Uganda, ni MVP wa Baganda Masaza Cup 2023. Anaendelea. Mmiliki unakuwa ni wa Uganda. Mlinda lango Abdu Magada yuko pale. Wa mpira mrefu, wako kwenye eneo la kutafuta bao la pili, wanaweka kwenye kamba. Wow, nice shot, John Paul Dembe, nyota wa BK Haken ya Sweden, anawapa bao la pili. Anawapa bao la pili Uganda. Ilitumbukizwa nzuri sana hii, akafanikiwa kuikontrol na akaachia mkwaju katika eneo ambalo aliona hapa anaweza kufikisha mpira. John Paul Dembe kipiga BK Haken Sweden, ni KCCA ilimtoka. Hii hapa kwa Dembe, mekwa pembeni kule kusuka mpango wa maangamizi. Inachotwa kutumbukizwa ndani ya boxi. Dembe! Dembe anapeleka msiba tena Burundi. Anasema sisi ndo wale. Sio bahati mbaya BK Haken Sweden. Ni baraka kwa Uganda, alipokea mtungi ule akajitwisha kama ulivo, akacheza yeda kiufundi mno, ikabaki imemduaza Ramadhan Dikumana, kama anawalazimisha Burundi. Anawapa uongozi wa mabao matatu bila. Uganda imewekwa tena kwenye njia. Abubakar Aliolusibi, Godfrey Sekibengo. Sekibengo shavuruga mpango ule, pengine tayari ndoto imeisha. No look pass, akicheza na Swabiru Mpasa, anaingiza cross. Dembe, Dembe, oh, alikuwa ni Richard Okelo yule, takufunga bao la kideo. Testi nimeiweka juu kule. Watafanikiwa kufanya kitu Burundi? Napambana kwelikweli. Chagua kucheza pasi ya kurejesha nyuma. Uganda kama wamekuja serious sana hivi, wanacheka huku wanaua, wanacheza boli kama wanafanya zoezi vile. Lakini ilikuwa ni purushana. Mpira kwenye umiliki wa Uganda, wanaseti mpango. Je, kitaeleweka? Bado na drive mpira ule. Ya mikasi ile imekubali, tatumbukizwa ikaitika ama itakuwaje? Imeingizwa cross ile, gonga kisigino kilo, anaandika bao la nne. Mikono kiunoni, sura inashuka shu, wamevurugwa.
wanaandika bao la nne Uganda katika wakati ambao hawajafanya mashambulizi mengi sana kama ambavyo walifanya duazo wa vijana hawa. Shughuli ni pevu sana. Hatimaye limekwenda kupatikana bao la nne. Beki bao pasi imefika ile imewekwa kwenye njia. Lada waneza akafuta machozi hapa. Burundi weka mpira unatoka kwenye kamba. Yes. Yes. Nice move. Nice strike. Bao zuri sana wanafunga vijana Burundi. Darasa limekubali. Christopher Ndaiki anawapatia bao Burundi. Christopher funga mchezo uliopita. Anafunga tena leo. Pia pasi nzuri sana ambayo akaitendea haki, alifika kwenye tukio kwa wakati. Yes, the future is bright. Burundi kupitia Kristo Rukie anafunga bao lake la pili katika michuano hii. Free kick inaelekezwa Burundi. Yupo pale mchezaji mmoja amejiweka mbali. Patibwe Chazo Kelo achiwa mkwaju mrefu ule na kwenda nje, inakuwa ni goal kick. Kwa ni mpira mrefu na mgumu anaocheza mpira ule Burundi. Yakubu Wimana ameruka cheze mwenzake, lakini imekuwa ni mazingira magumu mno kupata mpira ule. Destin, wow. Akumbukwe Destin Maniriho, mwisho wa michuano hii, historia iandikwe. Yupo kwenye umiliki Christopher. Yakubu Uimana yupo Lukinzo pale, anacheza ligi kuu Burundi. Kitaka kwenda kumtazama, fuatilia show zake. Haya, wanafungua njia Burundi. Wanasachi Burundi waoneshe walipoiweka, wakiwa wameruhusu kwa mara ya kwanza goli leo. Mchezo uliopita wa kuruhusu, leo wameruhusu bao ambalo limefungwa na Christopher na Ikengurukie. Anauliza mko wapi kiufundi mno. Wanaondoka Uganda. Mpira kwenye umiliki wa Uganda, na wao ndio wanakuwa mwisho. Uganda wakiwa wamejihakikishia ushindi katika mchezo huu kutoka KMC Complex. Ni michuano ya Sekafa, timu za taifa umri chini ya miaka 20, kampeni ya kutafuta tiketi ya kushiriki Afcon mwakani kwa timu za taifa vijana chini ya umri wa miaka 20.